amekuwa kama Mumias Sugar. Mimi nimesema tena on record say sina shida yoyote na yule investor ambaye yuko Mumias. Lakini regembo langa bana befaba wanga lenye muundo bila. Investor yetere yes. Lakini factory no ni factory yapa wanga. Nyange no shinga na kubolanga I factory yetia ku receivership. Na haikuwa kupenda kwetu hii kampuni kwenda kwa receivership. Leo vile tunaongea hivi kampuni haiko kwa mikono ya Mwanga. Kampuni yuko mikono ya nani? Na sisi tuliketi na rais na tukaambia rais and my governor was there na tukakubaliana ya kwamba hata kama investor atakuja Mumias tukue na condition ya kwamba tujue kama ni miaka 3 kama ni miaka 4 atafanya alipe madeni ya Mumias alafu kampuni irudi kwa mikono zetu hapa nyumbani. Hivyo ndio vile mimi nasema. Lakini huko nyala sana kwa maana ngano lishini lijaji rohwa. Ili ahanga yes, lakini Mwanga aliena. Mwanga aliena. Kuko mla mala kupananga lishini ndo kuitano, bakupananga bama ya lishini ndo ndokonya abetu kulubo mmia. Aba le bahao, ibo ndo bamba ndo kufua. Yanga ino mununga mla baba kupanga lishini babilao. Nefuisa ino kulana. Lishini ndo mkono kwa muhindi, Mwanga aliena. So mimi tumeketi na governor na tumekubaliana. Tunataka kupatia huyu muhindi nafasi afanye kazi yake. Lakini na sisi tunataka tuketi na serikali watuambie huyu muhindi atakuwa hapa kwa miaka ngapi ama miezi ngapi, alipe deni, achukue furago yake, akwende atuachie kampuni yetu hapa nyumbani. That is my position. Unaona bwana befu? Kwa hivyo bwana befu, mimi nawapenda na sisi tunawapenda. Governor huyu mimi nimeketi na yeye. Haya mambo yote yameongelewa hapa, mimi nimemuuliza na akanieleza kinaga ubaga tabu zenye ako nazo. Na tabu ako nazo mimi nazielewa na zifahamu kwa sababu ni katika national government. Kwa hivyo watoto wetu, mimi sitaki kuona kuzidi hapo. Wana wa Mumias East, mimi nawapenda, tunapendana. Waheshimu kutoka na magofu kandada wala mkoa mbele.